Ruto kwa ground. Na mimi kitu nataka kuongelelea, nimesikia Francis Atwoli mwenye anasimamia wafanyikazi eti anasema 2027 eti Waluya walete candidate. Mimi nataka kuambia Francis Atwoli ukweli. Sisi kama watu wa Western atuleti candidate yoyote 2027. Yes. Sisi tutapigia Rais William Samoei Arap Ruto kura as a block, yes, kama jamii. Yes. Sababu sisi kama Waluya tuko na future huko mbele, huko mbele. Yeah. Atuwezi kukua hapa 2027 ati tena tutoke kwa serikali twende kwa turushe mawe na wale watu wengine. Mm. Sisi hatutafanya hiyo biashara. Mm. Na saa hii mimi nimeona kuna kijana. Na huyu kijana ako sawa sana. Aliingia siasa hivi majuzi tu. Hata ana miaka 20 kwa siasa. Lakini ako sharp kabisa. Huyu kijana ni Kilofas Malala. Na mimi naambia Kilofas, kaa mzuri na Rais William Samoei Ruto. Sababu huyu rais, sijaiona rais mwenye anaenda kusimama urais mara ya kwanza na akapata urais. Huyu ni mtu ako sharp. Na we pia we uko sharp. Bwana shikilia rais pole pole. Wewe mimi ninasema hivi. 2032 uko na future, Kilofas, uko na future kubwa sana ya kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Yes. Na mimi nimesha kutafutia paka running mate. Running mate akwe Didi Nyoro sababu itakuwa serikali ya vijana. Ama namna gani? Ndio hiyo. Na mimi wale watu wa Nyanza watakuwa na candidate. Raila Odinga atakuwa mezeka ametoka kwa siasa. Saya anatuangalia tu na macho. Na huko Nyanza kutakuwa ni walkover, watakuwa na mtu kwa hivyo wala atakutuletea kura. Huyu Kidero atatuletea kura. Raymond Omolo atakuletea kura. Yes. Malala. Yes. Alafu kwa Mount Kenya watatupigia kama block na kama jamii tutakuwa kwa serikali. Na hii serikali itakuwa ya Waluya, Wakikuyu, Wajaluo na kijana ndiye atakuwa president. Sasa mimi nasikia huyu mzee Atwoli mimi aliingia sijui kukua kiongozi wa koti sijui miaka gani paka saa hii anaimbanga ati ataunganisha Waluya. Huyu mzee ndiye amefanya Waluya hawana paka kingpin. Na ndio maana mimi nimesema hivi. Na mimi nitaendelea kusukuma Kilofas Malala lazima akue kingpin wa Western. Sababu sisi tunataka we want a sharp young man. Mtu mwenye anaona kilomita 50. Akisimama hivi anasema nimeona kitu hapo mbele, Waluya twende njia hii. Na kweli umkiangalia Kilofas, vile aliangalia kaangalia kaona huyu mzee ni wa kuzimia huyu. Huyu atatupeleka kwa mawe huyu. Atatupeleka kwa mawe. Kilofas akaambia weta, my friend usiende hiyo njia. Hii njia ya William Ruto ndio njia mzuri. Akaambia msali ya Mutavati, hii ndio njia mzuri. Na ni kijana mdogo. Muzali ya Mutavati alikuwa amedanganywa na Uhuru Kenyatta wanaenda kurusha mawe. Saa hii wangekuwa kwa mawe. Sisi tungetokoa kama jamii kwe. Mimi nataka kuambia Waluya wenzangu. Tusimame imara na Kilofas Malala. Na huyu kijana ako na bendera inapepea kidogo kidogo anakuja na hata mkiangalia yeye in the history of Western yeye ndiye ameanzisha mpira. Na mpaka hizi kaunti zote za Kenya zikaadapt akili ya Kilofas Malala. Nani alianzisha kuchezesha matimu ya mpira? Sinu kijana huko Kakamega. Akashikanisha Bungoma, Kakamega, Trans Nzoia, Busia, vijana wakacheza mpira. Na jamii kakuja pamoja. Wetangula na Musali ya Mutavati washaifanya hiyo kitu. Bwana mtu asituletee ujinga. Sisi tunataka kiongozi ambaye anaweza kuunganisha jamii. Na mimi Kilofas mimi nitaendelea kukusupport mpaka 2032 ikifika pap kwa ballot. Tutakupigia kura kama jamii na tuhakikishe kuwa wewe ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Ama namna gani? Siko namna hiyo? Sisi jamii sisi tumechoka bwana. Mtu anakuja kutuambia hapa eti sasa wacha tu tuongee story ya Waluya wakuje pamoja mtu kama Musalia. Surely saa hii chama yake ANC is a village party. Is not even a party. Ati chama secretary general ni Muluya. Mwenye anaongoza mwenye anaongoza hiyo Musalia Mudavadi ni Muluya. Hata soja wa ule mwenye anachunga kwa gate Muluya. Sasa hiyo ni chama gani? Sisi tunataka
chama ambaye ni national party, chama kubwa, yenye ina ukabila, chama kama UDA. Na ndio maana Clovis Malala aliona hataki kukua kwa chama ya ukabila. Anataka chama ambaye ina ukabila. Na akaingia UDA. Ukiangalia Ford Kenya kweli ni chama. Chama ya wabuku, ati chama ya wabukuse, ati chama ya bungomu. Chua. Iyo chama ineza produce president. Haiwezi. Nisiwezi produce president. Sasa nyinyi, waluya nyinyi. Mutafuata failures ama mutafuata kiongozi mwenyako na akiku. Sasa mimi nataka kusema hivi. Kama Atwoli anataka mzuri 2032 sisi tuweke Clovis Malala hapo mbele akuwe rais na tumalize hiyo maneno. Lakini hii maneno mengine ya 2027 Atwoli unaota mchana. Hakuna Mluya mwenye atapiga kura ati hakuna Mluya mwenye atakuwa atanasimama urais. Hiyo ni ndoto ya mchana. Hakuna. Na usitulete hiyo mchezo. Wewe tetea wafanyikazi. In fact you are not a politician. Enda utetea wafanyikazi bwana. Usituletee mchezo bwana. Waluya amekuwa wakilala kwa mkono yako na kwa mkono yako you use the name of Luyas to get what you want. Na hiyo ndio biashara Musalia Mudavadi amekuwa akitufanyia. Eti sasa ninakuja na Waluya wote mfanye nini? Ati sasa na kumbe hii jina anatumia ni ya kupata tu atajirika saidi Waluya. Sasa sisi tunataka 2032 kama wajamii tukue kwa meza. Na mwenye atakuwa na present sisi tuko kwa meza ni huyo Clovis Malala. Atakuwa anakuja naambia Waluya wenzangu yeye nimekaa kwa meza na nimeona hii direction ndio mzuri na sisi tutafuata yeye. Maneno mengine mimi nataka kusema. Mimi Raila Odinga mimi ninajua 2032 Yesu Kristo kama anampenda sana atakuwa amemchukua. Sababu sisi haya yako na miaka 80 something. Sasa 2032 atakuwa na miaka ngapi? Si Yesu Kristo sasa atakuwa amefikisha miaka ya Biblia. Si ni 70 ama 80. Yesu Kristo achukue mzaa aje kutuzumbua. Na mimi naomba siwaombaga Mungu akichukua Raila amchukue kwa njia inayofaa. Pole Raila kama amelala kwake. Mungu tu anamchukua pap. Watu wakiamka asubuhi wanasikia tu ati mzee ambaye tulipenda sana anapenda maandamano. Ule mzee anasemanga mambo bado. Sufuria kwa kichwa. Eti tunaenda Kanani. Kanani yake inaishianga tao. Sasa mimi nataka kusema na mwanai. Yesu Kristo yeye wakati atakuwa amemchukua na jamii yote ya Nyanyanza itatupea kura. Ama kuna shida? Hakuna shida hapo. Na sio mimi ndamchukua ni Yesu Kristo sio mimi. Yesu Kristo akimchukua kwani kuna shida? Sasa sisi kama jamii ya Western tuongeze na jamii kutoka Rift Valley, tuongeze na jamii kutoka Mount Kenya na tuongeze jamii kutoka ya Wakamba. Kwani Malala atakosa aje kuwa rais? Na sisi tutakuwa kwa serikali. Serikali ambayo at least tunasikia joto kidogo. Unajua saa hii tuko kwa joto lakini hatuko kwa joto fuli. At least huyu mtu anaitwa Musalia Mudavadi ajui kuongea kwa meza. Lakini waka kijana kakikaa kwa meza, katagonga meza, kazeme hapa ndio tunaenda. Asanteni sana. Okay. Chana nayo.